sasa wewe nikuulize. Hizi mambo unashinanga hapo umeweka hapa na kusaidiana na nini kila wakati ni kiss kiss kiss. Unashinanga umeweka mambo unaweza kusaidiana na nini sasa? Sio kitu maana kama news weka news hata tunaweza kuwa hapa Kenya na tumeka na TV. Ama hapa pia Kenya na TV na TV. Weka news. Ni mote ifanye. Haifanyi kwa nini? Wewe umechange na nini? Nilikuwa nimeacha nimeweka news. Mchange aje. This is here. Hebu. Sasa betri umepeleka wapi? Ha? Hmm? Betri umepeleka wapi? Endo change na mikono. Unajifunza na biagani sasa wewe. Wewe unajua mtani inakuja. Endo change na mikono. Hebu niage news hapo. Weka citizen. Unajua mjeni inakuja. Udadandia kama utaandika hizi mangoma. Mangimbo zako hapa. Hebu kuja hapa. Kuja hapa kwanza ni kwa biki. Kaa hapa. Wacha ni kwa biki tumoja. Sio mimi unasomea. Unasikia? Hmm. Wewe unasomea kwa biki. Tasi mawimbo zitakusaidia na nini wewe? Wacha nikwambie. Hizi wimbo zitakusaidia mahali na around the corner exam is coming. Anko si nilikuwa nina relax nimechoka sana kusoma. Umechoka? Eh. Unajua daftari hachoki. Sasa hii sasa una relax na nini? Hizi zinafanya sawa kila kitu. Acha nilikuwa pia naangalia dance moves ndio ni dance kesho church. Sasa hizi ni watu wanafanya wanachosiku huko. Unaanza dance nazo kanisa. Hizo ndo kikanisa nani mdaudeno danzia mzino mtafukuza na pasta? Anko. Nini? Ukila mimi nakuulizanga. Sasa mimi kwa nyumba yangu nisifanye vile nataka. Yeah. Unajua niko na miaka ngapi? Hapana. Sasa nisifanye starehe zangu juu yako. Hah? Sasa mimi nisilewe juu yako. Sasa mimi nisilewe juu yako. Yeah. Sikia nikwambie. Hii nyumba ni yangu. Nitafanya vile nataka. Eti juu nalewa sije tu wewe unakuja hapa unasikiza manyo hapa ni kwangu. I do what I want. Ana juu story TV na user. Wote ipata. Anko. Hii ndio pombe ya kesho hii. Acha kusema hivi unalewa. Nitaku hii na user hii undaniambia utakuwa utanunua yako. Wewe ndio unua yako kujango usikize mawimbo. Hii ndio pombe ya kesho hata ni mimi. Anko kuna proverb yenye inasemanga. Anko acha bi. Eh? Hmm? Sasa mimi nisilewe juu yako. Anko tabii na kwa kupata starehe zangu. Bado kuja hapo. Hmm?